Serikali ya kaunti ya Mombasa inazidi kupiga hatua ya kuboresha mazingira eneo la Kibarani kwa kupanda miti. Francis Mtalaki kwa Kibarani na sasa anatufahamisha mengi kuhusu hatua hiyo. Naam, nipo katika eneo la Kibarani na miezi sita iliyopita eneo hili lilikuwa linanuka uvundo, na mahala ambapo niweza kusimama kulikuwa na moshi ambao labda ulikuwa unafukia kwa wingi. Wakazi wa kaunti ya Mombasa, serikali ya kitaifa wakawa wanalalamika kuhusiana na shughuli ambazo zilikuwa ni za kuweza kutupa taka katika eneo hili, lakini kwa sasa eneo hili limeweza kubadilika. Upande wangu huu kuna kifaru ameweza kuletwa hapa ili kuweza kuboresha eneo hili, na kando na hilo pia ipo miti aina mbalimbali ambayo imeweza kupandwa hapa, kwa sasa inaendelea kumea, na ndio sasa inaonyesha kwamba eneo hili katika miezi ijayo au miaka ijayo basi ile lengo la serikali ya kaunti ya Mombasa litakuwa limetimia la kuweza kubadilisha eneo hili kuwa kama bustani, bustani ambalo wakazi wa kaunti, iwe unatoka eneo mbalimbali, unaweza kuja ukabarizi na kujionea mengi tu ambayo yapo katika eneo hili la kaunti ya Mombasa. Lakini kwa mengi ningeweza kutaka kumshirikisha mmoja wa wana mazingira tuweze kujadiliana naye kuhusiana na swala hili. Akiweza kusonga karibu, bwana Benson Wemali, tueleze taswira hii ambayo tunaiona katika eneo hili inaleta msukumo upi kama wana mazingira? Mimi ningeweza kusema taswira hii inaleta ule msukumo ambao tulikuwa tunautaka kama sisi wana mazingira kuanzia kitambo. Utapata kwamba Kibarani ilikuwa sura mbaya, ilikuwa na harufu, ilikuwa na takataka, ilikuwa na moshi, kila mahali ilikuwa ni Kibarani. Ukipita kuingia na kutoka ilikuwa ni shida, watu hata walikuwa wanashangaa ni maisha gani haya Kibarani. Lakini kwa saa hii tunaweza sema kwamba kaunti ya Mombasa imejaribu kwa vyovyote, imejaribu na hii upanzi wa miti, hii ile sura ya Kibarani saa hii tunaweza sema kwamba ni sura ambayo tulikuwa tunaitaka kuanzia mwanzo. Kwa hivyo saa hii tunasema kwamba shukrani sana kwa ile kazi ambayo imefanyika kwa hii eneo ya Kibarani. Alafu katika malengo yako labda ni ekari 12 ambazo labda kama serikali ya kaunti na ile tume ya kitaifa inapanga kuweza kuregesha katika kuwa ni ardhi ya umma. Wewe ungependa kuona nini katika malengo ambayo labda watakapokamilisha mradi kama huu? Huu mradi mimi ningesema kitu kimoja. Kibarani ni creek, ni mkono wa bahari. Na tungesema kwamba ile ukiangalia zile sehemu kubwa ambayo iko hii Kibarani ni sehemu ambayo ilikuwa ya bahari yenyewe. Sasa tunasema kwamba ile shamba na ile sehemu ambayo ilikuwa ni ya mkono wa bahari ama hiyo creek iweze kupatikana. Kwa sababu hapa ile kitu imefanyika ni mchanga umesukumwa kwa bahari, ni takataka zimesukumwa kwa bahari, zimeziba ile kutembea kwa bahari vile ilikuwa inatembea, zimeziba ile wanyama wa bahari vile walikuwa wanaweza kutembea ndani na kuishi, zimeziba zile shughuli za wavuvi. Sasa unapata ni ngumu. Tunataka ile shughuli ambayo ilikuwa ya ku make sure kwamba Kibarani imerudi vile ilikuwa miaka iliyopita iweze kuonekana. Kwa sababu kwa saa hii ukiangalia upande wa kule mbele utapata kwamba sehemu kubwa imeweza kusukumwa takataka na imeweza kuwa ni kama ni shamba. Sasa tunashindwa, bahari yenyewe itatembea vipi? Unashindwa wanyama wenyewe wataishi vipi? Sasa utapata hii ni swala ambalo litaleta shida sana. Lakini ukiangalia kwa saa hii ni kidogo huku pande wa juu kuna sura ya Kibarani yenye tulikuwa tunaitafuta. Na pia ukianza kuangalia kwa mapana pia upande wa pili ipo kampuni ambazo labda zinaendeleza ujenzi hadi sasa, na pia pale mbele zipo kampuni ambazo bado afisi zao zipo. Na katika eneo hilo ni baadhi tu ya eneo ambazo zinasemekana kwamba zinapaswa kuwa katika mojawapo ya maeneo ambayo labda ingeweza kubadilisha sura ya eneo hili mpaka eneo la Changamwe kule. Hapa utopata kwamba ni uzembe ulifanyika na maafisa kadhaa kadhaa wa serikali kuweza kuruhusu watu wajenge mpaka kwa bahari. Kama ule ukuta uko kwa bahari kabisa, kwa maji ule ukuta, utapata ni uzembe wenye ulifanyika na wale ambao hawajui mazingira. Utapata ni uzembe ambao ulifanyika na wale ambao watarajii hata kushika kazi yote ya mazingira hii Kenya. Kuweza kuchukua na kufanya kujenga kwa bahari, hiyo ni hatia. Ni hatia kubwa sana, si Kenya peke yake, hata kimataifa. Wale ambao wanajenga kwa bahari wanafanya ile kitu hatia mbaya sana ya kuzuia maisha ya bahari. Na Mombasa inajulikana kwa sababu ya bahari. Ukiambia mtu unaenda kutembea Mombasa, ile kitu ya kwanza anajua ni kwamba ukitembea Mombasa paka utaona nini? Utaona bahari. Sasa kama bahari yenyewe ndio hii inamezwa, utapata kwamba ni ngumu. Na hapa Kibarani kuna activities nyingi sana za KPA bandarini pale zinategemea maji.
na maji hii ikiweza kuzuiliwa, niambie hizo activities zenye zinaendelea pale, itakuwa ngumu. Utapata kazi nyingi sana ya bahari na bandari inapata shida. Kwa kimazingira tunasema kwamba hiyo hatua yenye watu kwa serikali waliweza kupitisha mijengo kama zile za ukuta pale ziweze kuwekwa kwa bahari, hiyo ni hatia mbaya, na sisi tunasema kwamba watu wa kaunti wakiongozwa na governor, hiyo jambo si jambo ambalo tunataka kuliendelea kuliona. Ni jambo hatari na tunasema kwamba hii jambo iweze kusimamishwa kwa haraka iwezekanavyo. Asante sana bwana Wema, alikuwa mazungumzo nasi. Ni mwana mazingira huyo akizungumza nasi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika eneo hili. Kwani upande wa pili pale ndipo bandari ya Mombasa ipo, na wao huweza kusafisha maji angalau mara mbili kwa mwaka ili kuona kwamba shughuli ambazo zinaendelea katika eneo la bandari limeweza kuwa katika hali ya mazingira na ambayo inahitajika. Kando na hilo pia wanasema kwamba baadhi ya changamoto ibuka ni kuweza kusukumwa kwa taka katika upande wa mbele wa Kibarani pale. Na hilo basi likiweza kuweza kushughulikiwa basi eneo hili litakuwa shwari. Lakini muhimu ni kwamba baada ya tume ya ardhi pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na serikali ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati hapa, basi pameweza kujipa sura mpya, na katika miezi ijayo huenda wakazi wa kaunti na wa Kenya kwa ujumla wakaja hapa kubarizi, kutulia na kupunga unyunyi ambao unakuja katika eneo hili la Kibarani. Mimi ni Francis Mtalaki nikiwa katika kaunti ya Mombasa.